kadha. Mm. Yeah, tunapenda kuwa tofauti sana. Sisi hatupendi kuvaa suti makoti hapana. Mm. Unaweza kunitazama. Mm. Sisi ni watu wa kupendeza kama unavyojua. Okay. Unashia na sisi wakati unasikiliza Rejidedi. Kipindi hicho wewe pale. Uenda kwa match gani hapo na kukumbuka kwa kipindi ambapo alikuwa kichi mdogo tofauti na sasa hivi. Rejidedi kwanza mimi wimbo wake ambao alikuwa anaupenda sana wakati niko mdogo ulikuwa ni usememe. Rasu ni wanipo langapi pale, nikuwa na bini yao sana. Na ni mtu ambaye unajua alikuwa akiachia nyimbo alikuwa anaachia na slogan usisemee moyo eh sijui siku azigandi nishawahi kuaga na wangu yani alikuwa anakuja na muziki ambao unakuachia kitu kwenye kichwa kwa hiyo tunaweza kuona ameweza kufanya vitu gani ambavyo vinaishi paka leo na ndio maana unaona thamani ya muziki wake paka leo ni kubwa na ndio maana unaona show yake hii imeweza kuanza meza zimejaa kwa sold out yani show flani classic ambayo show yenyewe imejibeba. Okay, sasa tukumbushe kwa kufanya naye kazi. Ilikuwaje kweje kwa kufanya naye kazi? Mimi na mshumo enjoy kufanya kazi na Legend. Kwanza mimi nilikuwa namuogopa sana Legend. Hata wakati na plani ya kuimba naye, kwanza nilikuwa naogopa sana. Na nakumbuka that day alimwambia Madini, "Mwambie Janja anifuate mwenyewe asije na mtu." So wakati nimemchukua sasa tunaenda studio kwenye gari, nilikuwa niko naye mwenyewe. Sasa kwa nini napiga nyimbo gani ambazo ataelewa mama? Hivi, yeye mwenyewe alikuwa anajua ile hofu yangu, kwa hiyo nilihitaji kuwa kama mzazi. Kwa kana nipigisha story, tunapiga story nikamzoea, nikaona kumbe mama hana noma, mtu poa na roho nzuri, smart. Yuko flexible kwenye kazi, kufanya naye kazi naye ana support. So ni mtu ambaye ana deserve kuwa hapa. Bado njoo tutakutishie Lady JD huyo ambaye tunamuona na wasanii wengine wa kike ambao wanafanya muziki sasa hivi. Lady JD yuko serious sana na kazi yake. Yaani studio saa 7 saa 7. Location tuna shoot vitu vyote vinafanyika before arrangement. So tukienda tunakuwa tunajua kabisa tunafanya hiki na hiki. Goli Lijedi ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo kabisa anajua hiki na kia freestyle kabisa kwenye kazi. Ana mipango. Yeah. Lijedi anashirikia miaka 20. Yanjalo ana plan ya bila kushirikia miaka mingapi? Kwa sasa hivi ningesema nishirikie ningekuwa nasherekea miaka 11 toka 2009 mpaka sasa. Toka wimbo wangu wa kwanza Matunda Maana na hiyo. Lakini sipendi kuwa mkongwe. Niko na kina Jay Melody bado. Yeah. Maisha yako mapya kiimani sasa hivi una enjoy ama ni vipi? Kiukweli kwa Mungu ni kuzuri na pana furaha na faraja. Kama unavyoona, tunapendeza. Kwa Mungu kuna raha. Comment ya Shilole bwana kuhusiana na kuja huku kupia alizungumza nafikiri uliona. Yeah. Una kipi cha kumwambia? Amiku swala la kiimani ile siwezi kulizungumzia sana lakini mimi ni mtu wa imani na uwezo wa kuingia msikitini na uwezo wa kuingia kanisani popote alipo Mungu na ndio maana unaona wimbo wangu asante unakwambia mimi ni shabiki mkubwa wa kazi yako Mungu kwa hiyo mimi ni shabiki mkubwa wa kazi yake Mungu so popote ambapo naishi mtampata Mungu nitakuwepo. Yeah. Jina lako jipya ni nani? Mimi sina jina jipya ila tu ni kijana mbaya yule yule. Oh yeah. Yeah. Sio Joni. Joni ni jina nalipenda. Eh. Okay, kwa sababu tukuje Joni. Analipenda tu jina la Joni. Kiita Joni sio mbaya. Na ni kweli ni yeye ndio alokufanya ubadili dini. Mama la mama. Kuna ukweli wote. Na mpenzi mwenza akanibadilisha dini. Ndio wangu sio swala la dini siwezi nikalizungumzia kwa sababu ni swala la kiimani sana. Okay. Mimi ni mtu ambaye toka mtoto nilikuwa naenda kanisani msikitini ila tu watu wanaanza kunotice vitu sahihi lakini mimi ni mtu wa imani sana. Kama naenda kanisani napoa mafuta ya upako kama kuna vitu vyangu nimeomba vinafanikiwa kwa nini nisirudi? Narudi kwa sababu imani yangu inaniambia Mungu hapa ametenda. Kama nina shida yangu nikaenda kwa shehe kwa soma dua na kufanya kisomo mambo yakakaa sawa. Naona kabisa kweli Mungu ametenda. So alipo Mungu nitakuwepo siku zote. Fresh take yako kuhusiana na wasanii wa sasa mayanga ambao hawajaoa bado unawashauri nini? Waache uhuni. Unajua zinaa inafunga riziki mlana kwanza. Wafasi dini inakuambia usikaribie hata zinaa. Kwa hiyo nadhani vijana wajifunze kuweka majiko wasiogope maisha. Ogopa dhambi kwa sababu maisha kutenganisha na Mungu ila dhambi inakutenganisha na Mungu. Yeah. Asante.